What you say? Maneno ya Mungu, the word of God. Edo wacha wacha moko kaloka. Ni maneno tu ambaye haijapita hapa. Is the same today and tomorrow. Obare, tafadhali. Wapi makofi ya watu wa Chelsea ndani ya nyumba? Wapi makofi ya watu wa Chelsea? Aya, wapi makofi ya watu wa Arsenal ndani ya nyumba? Arsenal. Wapi makofi ya watu wa Manchester United? Manchester. Wapi makofi ya Kogalo? Kogalo. Kogalo. Tafadhali kama wadi mbele, samadhi mbele no. Wadi wani mwanda awiko. Awiko tafadhali tunataka ukuja hapa kwa stage. Ichwake matek. Kaa tuwacha kwa na meja tuwa next. Ichwake matek. One ki launching. Bilu mwani nice and lovely nice. Album launching. Yeah. One launch album Marathon Indiema. Marathon Indiema, yes. Koro ningu benu lako. Yeah. It's okay, no. Koro wachiki Swahili. Wachiki ne, I want to know what you're saying. So, what's talking about? Your Masai, yeah.